jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 10 2018. Masomo yetu yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 mstari wa 32 mpaka sura ya 5 mstari wa 8. Na Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 10 mpaka 17. Tusikilize somo la Injili. Siku ya Sabato Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo akamtukuza Mungu. Basi mkuu wa sinagoga alikasirika kwa sababu Yesu amemponya siku ya Sabato. Akajibu akawaambia makutano, "Kuna siku sita zifazo kufanya kazi. Basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato." Lakini Bwana akamjibu akasema, "Enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kunywesha? Na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahimu, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?" Aliposema haya, wakatahayari wote walioshindana naye. Mkutano wote wakafurahi kwa sababu ya mambo matukufu yaliyotendwa naye. Neno la Bwana. Ndugu zangu, tumesikia uponyaji wa mwanamke aliyekuwa amepinda, amepata mateso kwa sababu ya pepo wa udhaifu kwa miaka 18. Yesu anamponya siku ya Sabato. Lakini huyu mkuu wa sinagogi anakasirika, kwa nini Yesu afanye hivyo siku ya Sabato? Ni wazi kwa Wayahudi siku ya Sabato walikuwa inaiona ni takatifu na wafanye kazi yoyote ile. Lakini kufungulia kama punda kwenda kunywa maji walikuwa wanafanya. Ndiyo maana Yesu anawauliza swali hili, mbona siku ya Sabato nyewe wenyewe mnamfungua punda naenda kunywa maji au kula chakula? Je, mimi kumponya huyu mama mwana wa Ibrahimu ugonjwa wake ni kitu kibaya? Unalinganishaje kumponya mtu na kumfungua punda yule kwenda kunywa maji? Mfano mdogo tu Yesu aliwapatia. Ndugu zangu, sheria hizi sipo kwa ajili yetu katika maisha yetu ya kiroho au hata ya kidunia. Lakini sheria zikianza kutawala wewe baada ya wewe kuzitawala sheria, maana yake kuna shida mahali fulani. Sheria zitusaidie kuboresha maisha yetu, sheria zitusaidie kuwa na mapendo zaidi na kadhalika. Na Yesu ni wazi yuko juu ya Sabato. Na ndiyo maana hapa inabidi tujitafakari. Je, sisi sheria tunazokuwa nazo tunazitafsiri katika maisha? Inawezekana tuna sheria ndani ya familia zetu. Je, familia hizo zinatija? Inawezekana katika jumuiya zetu, pia katika nchi yetu, katika ofisi zetu. Je, sheria hizo zinatusaidia kuwa watu bora, kutenda matendo mazuri, kuishi vizuri, au ni sheria gandamizi? Kama zinatugandamiza, basi haina maana ya kuwa na sheria hizo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na amani, na tumuomba azidi kutusaidia kuwa na mahusiano mazuri, na kuwa kumuomba Mwenyezi Mungu tuombe na viongozi wetu wa dini na wa serikali, hata sheria wanazozitunga zitusaidie. Nikutakie neema na baraka, na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Thank you.